Moja kati ya story ambazo pia zina trend kwenye tasnia muziki wa Afrika Mashariki right now, ladies and gentlemen, lazima hili pia nikupe. Nikusogezee sababu habari zote za burudani sehemu yake hii hapa. Hamonize ni moja kati ya wasanii ambao waga anapiga headlines mara nyingi sana. Na sasa mwamba kama kapiga headline tena kwa mara nyingine. Huyu jamaa amepata mpenzi mpya. Na design kama mapenzi yanampelekesha huyu jeshi kiasi kwamba imebidi wapunguze baadhi ya follow watu ambao amewafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa aliyeeka moja kati ya post ambayo ilikuwa kama utata fulani lakini ikaeleweka. Akaja na kusema kwamba I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life, so don't feel like I don't love and respect you after unfollow. You mean a lot to me. Akaweka emoji za mapenzi na vidole fulani hivi Hii ni ishara tosha kwamba mwamba alikuwa anasema kwamba yeye anaenda kuunfollow watu kadhaa, lakini kikubwa ambacho anataka kifanya ni kufollow mwanamke wa ndoto zake ama mwanamke wa maisha yake. Sasa ndio mpenzi wake mpya. Sasa baada ya hapo tu Hamonize alikuwa na amewafollow watu kadhaa. Alikuwa amewafollow watu wa kutosha tu, watu takriban karibia 1000, wako wamefika 1000 though. Ilikuwa karibia 1000. Lakini akaja akawapunguza watu ambao amewafollow mpaka dakika hii hapa amebaki na watu ambao alikuwa amewafollow mpaka kwenda kurekodi makala haya, alikuwa amefikisha followers ama following yake ilikuwa ni 289, watu 289 peke yao. Lakini wengi ambao aliweza kuwa unfollow unaambia kwamba ni master wa bongo. Yes. Na kuna watu ambao walibahatika kubaki kwenye list ambao yeye amewafollow. Pamoja na Mr. Blue, Professor J, Lady JD, muigizaji Gabo Zigamba. Ehe, pamoja na Asley. Hao ndio wasanii ambao so far Harmonize amewafollow kutoka Tanzania. Na sasa kilichowashangaza wengi ni kwamba Harmonize pia aliamua na kuunfollow paka wasanii ambao wako chini ya lebo yake. Kwa maana ya Konde Music. Sasa Ibra alikuwa unfollowed. Country Boy Gaddafi one more time alikuwa unfollowed. Chid Kili pamoja na Angela wote right now boss wao hajawafollow kwenye ukurasa wa Instagram. Yani Harmonize woga anakuja na jipya kila siku ya Mungu. Ebane, mwabarishaji wako kila siku. Mimi nimesema nikusogezee hizo updates ukae nazo sababu ni muhimu sana ukisikia aga vitu kama hivi hapo kwa kupitia channel ya kwako pendwa kabisa. Mimi hapa najulikana kama Ramakei. Una maoni gani kuhusiana hili? Drop pale chini kwenye comment section. Alafu tukaishi na hizi habari. Unanielewa sijui?